Sasa masi, uko aje? Mimi niko poa, by the way, risikia Hunk alipata mtu. Kumbe kunyamba hiyo yake nilimpatia mtu. Hey, nasikia alienda kwa doki, akasotiwa. So, I hope haitatokea kwa mdomo sasa. By the way, nonaje mimi na wewe? Ha, sasa ni mambo gani haya? Sio ndio mwenye ananyamba kuliko mwenye anuka viatu kila siku? Hey, ndio tena hiyo neno. Tuongee siku nyingine.